Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapenda kuchukua nafasi hii njema kukukaribisha katika ibada yetu ambayo Bwana Yesu ametupatia. Ni siku nzuri ambayo Bwana Yesu ametupatia, ni siku ya ibada sasa ambayo ni siku yetu ya tatu ya maombi ya kufunga ambayo tumeanza nayo juzi. Leo ni siku yetu ya tatu ya maombi ya kufunga. Tumeanza nayo siku ya juzi ambayo ilikuwa ni tarehe moja, na leo tunaendelea na maombi yetu. Ni maombi ya siku saba. Ni maombi ya siku saba, na juzi tuliomba toba ambayo ilikuwa ni siku ya kwanza, na tulikuwa tunamshukuru Mungu kwa kuwa mwema katika maisha yetu kwa sababu ameweza kutusaidia. Toka tumeanza mwaka mwezi wa kwanza mpaka wa sita amekuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo tulienda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani tukimshukuru tukisema Mungu wewe ni Mungu mzuri. Tulienda mbele zake tukisema wewe ni Mungu mwema. Umekuwa pamoja na sisi toka mwaka ulivyoanza paka mwezi wa sita. Tumeuona utukufu wako, tumeona nguvu zako, tumeona upendo wako mwingi, tumeona Mungu akijibu maombi ambayo tumekuomba. Umekuwa ni Mungu mwaminifu. Kwa hiyo tukamkabidhi Bwana Yesu katika nusu ya mwaka iliyobaki kuanzia mwezi wa saba, wa nane, wa tisa, wa kumi, kumi na moja, kumi na mbili. Tukamkabidhi Bwana Yesu, tukasema Bwana Yesu tunakukabidhi ututangulie. Na siku ya jana pia tuliomba, tukawa tunaomba Mungu atutangulie katika kila eneo la maisha yetu. Mungu atutangulie katika kila eneo la maisha yetu, kwenye ndoa, kwenye mahusiano, uchumba na kadhalika, kazini, kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, kwenye uchumi wetu. Kwenye kila eneo tulienda mbele za Bwana tukimwambia Bwana Yesu ututangulie. Kwenye kila eneo tulimuomba Bwana Yesu, tulimwambia Bwana Yesu ututangulie. Bwana Yesu ututangulie kwenye kila eneo. Tulimwambia Bwana Yesu atutangulie. Na yeye Mungu ni mwaminifu. Siku ya jana tuliona mkono wake, tuliona nguvu zake zikiwa harisi katika maisha yetu.
Na siku ya leo tunaendelea na maombi yetu. Katika siku hizi saba, katika hizi siku saba, tumekuwa na prayer pointi moja kila siku. Na wewe umekuwa na prayer pointi yako ambayo umeandika, tunakuwa tunaomba zote kwa pamoja, ambayo nimeandika mimi na ambayo umeandika wewe. Tunakuwa tunaziombea zote kwa pamoja. Kwa hiyo tunaendelea leo, tuko na prayer pointi moja na leo tutaomba kitu chochote kilichokufa katika maisha yako kifufuke. Utaomba kitu chochote kilichokufa katika maisha yako kifufuke. Narudia tena. Katika maombi haya utaomba Mungu kitu chochote kilichokufa katika maisha yako kifufuke. Narudia tena. Utaomba Mungu kitu chochote kilicho kufa katika maisha yako kifufuke. Kitu chochote kilicho kufa katika maisha yako utaenda kuomba kifufuke. Iwe ni uchumi wako, iwe ni biashara yako, iwe ni ndoa yako, iwe ni ndoto yako, iwe ni maono yako, iwe ni mahusiano yako, iwe ni kibali chako na kadhalika. Kilichokufa chochote kwenye eneo lolote la maisha yako utaenda mbele za Bwana na utamwambia kitu hicho kifufuke. Kitu hicho kifufuke, chochote kilichokufa katika maisha yako. Ngoja nikupe mfano mzuri unaweza kuelewa. Nikupe mfano mzuri unaweza ukaelewa. Mfano kwamba kila kitu kianzisha kinaenda baada ya muda fulani kinakufa. Unaanzisha kitu, baada ya muda fulani kinaenda kinakufa. Mfano unaanzisha biashara and then inaenda na unaona mwanzo mzuri, unaona mwanzo mzuri, biashara yako inaenda inaenda, baadaye unashangaa biashara hiyo inakufa. Unaanzisha mahusiano vizuri, lakini unashangaa mahusiano hayo yanaenda vizuri, na unashangaa baada ya muda fulani mahusiano hayo yanakufa. Unaweza kashangaa hicho kitu. Ukiajiriwa kwenye kazi yoyote, wamekuajiri, lakini unashangaa unafanya kazi ndani ya muda fulani, unashangaa wanakuondoa na bila sababu. Na mtu anavunja mkataba kabisa na wewe na bila sababu. Na wakati mwingine sio wao wanakuondoa. Umeajiriwa, umepata kazi, lakini wakati mwingine unashangaa wewe mwenyewe unaamua kuacha kazi na bila sababu. Hata mtu akikuuliza sababu ni nini, mbona umeacha kazi, na hauna sababu ya kuacha kazi. Tazama jambo hili. Amani kwenye ndoa yako ishakufa muda mrefu. Unaishi tu na mume wako na mke wako au mchumba wako, lakini unashangaa amani kwenye uchumba wenu ishakufa muda mrefu. Unashangaa amani kwenye ndoa yako, mama yangu, ilishakufa muda mrefu. Unashangaa amani kwenye familia yako, kwa watoto wako, amani ilishakufa muda mrefu. Unashangaa amani kazini kwako, ilishakufa muda mrefu. Wakati mwingine unatamani hata ubaki nyumbani usiende kazini. Kwa nini? Kwa sababu kazini amani ilishaondoka. Unafanya kazi tu kwa sababu una shida, lakini amani kwenye kazi yako ilishaondoka, ilishakufa muda mrefu. Even though kazi yako ina survive, lakini amani kwenye kazi yako ilishakufa muda mrefu. Tazama jambo hili. Vitu vilivyokufa kwenye maisha yako vikapate kufufuka, vikapate kuwa hai. Hiyo amani iliyokufa kazini kwako ikapate kufufuka katika jina la Yesu Kristo. Hiyo amani iliyokufa kwenye ndoa yako ikapate kufufuka katika jina la Yesu Kristo. Hiyo amani iliyokufa kwenye familia yako ikafufuke katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo amani ya Kristo Bwana Yesu ikafufuke katika kila eneo la maisha yako. Okay, kwa hiyo tuendelee kuangalia mifano kadhaa kadhaa. Afya yako ipo katika hali ya kufa. Unaona afya yako ni mgogoro. Sio ile afya zamani ulikuwa umeizoea. Unaona changamoto kwenye afya yako. Na kila ukiwaza unawaza kufa tu.
Yesu akaifufua hiyo afya yako. Yesu akalifufua hilo tabasamu lako. Yesu akafufua hicho kicheko chako kilichopotea muda mrefu. Yaweza kuwa na mwaka na miaka miwili hujawahi kucheka, hujawahi kutabasamu. Wala furaha hujui maana yake nini. Wala amani hujui maana yake nini. Hujawahi kuexperience hicho kitu kwa sababu ya maumivu. Hiyo amani ilishakufa muda mrefu. Ikafufuke sasa. Hiyo amani ikafufuke sasa. Hiyo afya ikafufuke sasa. Ulikuwa na kipawa fulani ambacho Mungu amekupa. Kinaweza kuwa ni kipawa cha kuimba. Kinaweza kuwa ni kipawa cha kufanya biashara. Kipawa cha aina yoyote. Iwe ni kipawa kwenye huduma ya kazi ya Mungu. Kipawa cha aina yoyote. Lakini umeshangaa, labda Mungu amekupa kipawa cha kuomba. Ulikuwa unaomba zamani muda mrefu sana, unaomba na kuomba na kuomba. Lakini unashangaa tu hicho kipawa kimepotea. Na hujui kimeenda wapi. Na wala hujui nini kimetokea. Zamani ulikuwa na uwezo wa kufunga na kufunga na kufunga na pasipo shida yoyote. Lakini unashangaa hicho kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako kimepotea. Na hujui kimepotelea wapi. Ulikuwa ni mwimbaji mzuri, kila ukiimba mtu anadimaya. Kila mtu anabarikiwa. Lakini unashangaa hicho kitu kimekufa. Unashangaa hicho kitu kimekufa. Na hujui kimepotelea wapi. Mungu akakiwe kikawe hai. Mungu akakiwe kikawe hai. Hicho kipawa chochote ambacho Mungu amekupa kikawe hai. Yaweza kuwa mtu anapata ujauzito. Unapata ujauzito. Unashangaa, unajifungua salama. And then baada ya muda mfupi mtoto anakufa. Nimeiona hii kesi mara nyingi sana kwa watu wengi mno. Za mtoto miezi 9 ndani ya ule mwezi mmoja tu anaondoka. Na wakati mwingine ana daktari hana sababu kwa nini mtoto huyu ameondoka. Unashangaa, unapata ujauzito na mimba zinaharibika. Au wakati mwingine unaweza kuona mwezi wa kwanza unaona dalili kabisa za ujauzito na unashangaa ujauzito unapotea na hujui umepotelea wapi. Unashangaa umepotea. Umepotea. Kwa hiyo leo twende tukaombe kwa kumaanisha kutoka ndani ya vilindi vya mioyo yetu. Tuombe kwa kumaanisha. Tuombe kwa bidii kutoka ndani ya mioyo yetu. Tuombe tukimaanisha. Tuombe tukimaanisha. Ukitazama jambo ambalo Yesu alilifanya katika haya mambo yote ambayo tunayaangalia, katika mambo haya yote ambayo tunaangalia, kuna kitu ambacho Yesu alikifanya kwa ajili ya hayo mambo yote ambayo wewe unapitia. Yesu alifanya jambo moja ili wewe ukapate kuwa huru. Na kulikuwa hakuna njia nyingine. Yesu hakuweza kukomboa biashara yako iliyokufa, kukomboa amani kwenye ndoa yako iliyokufa pasipo kufanya jambo hili. Jambo lipi hilo, mtumishi Innocent? Jambo hilo ni Yesu kufa pale msalabani na akazikwa, akakaa kaburini siku 3, na hiyo siku ya 3 Yesu akafufuka kutoka kwa wafu. Na nguvu ya kaburi haikumweza kumshikilia. Yesu alipofufuka, nguvu ya kaburi haikuweza kumshikilia. Yesu alipofufuka, nguvu ya kaburi haikumweza kumshikilia. Yesu alipofufuka, nguvu ya kaburi haikuweza kumshikilia. Unaweza kutazama nguvu hiyo iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu. Ngoja tutazame mstari huu. Ngoja tutazame mstari huu sasa, alafu uweze kuona jambo hili. Alafu nitakuja nielezee hapo. Ukisoma kwenye Biblia yako katika kitabu cha Luka sura 24 mstari wa 6 mpaka wa 7. Kitabu cha Luka sura 24 mstari wa 6 mpaka wa 7. Luka sura 24 mstari wa 6 mpaka wa 7. Biblia inasema hivi. Hapo hapo anasema hayupo hapa. Amefufuka. Walienda kumtafuta Yesu wale kina mama. Walienda asubuhi na mapema. Siku ya kwanza ya juma walienda asubuhi na mapema. Hawakumkuta Yesu kaburini. Kipindi wanatazama huko na huko akatokea malaika. Akawauliza, mnafanya nini hapa? Wakasema, tunamtafuta Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunamtafuta Yesu Kristo wa Nazareti. Yuko wapi Bwana wetu? And then yule malaika akamwambia, hayupo hapa. Hayupo hapa. Huyo Yesu Kristo amefufuka. Tazama huo mstari wa 6. Luka sura 24 mstari wa 6. Tazama malaika anachowajibu. Anawaambia wale wakina mama,
kwamba huyo Yesu Kristo, kwamba huyo Yesu Kristo hayupo hapa. Huyo Yesu Kristo hayupo hapa. Amefufuka, amefufuka. Tazama malaika anaendelea kusema, kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adam kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusurubiwa na kufufuka siku ya tatu. Imempasa mwana wa Adam kutiwa mikononi mwa maadui zake, and then kutiwa mikononi mwa wenye dhambi, and then na siku hiyo ya tatu kufufuka tena. Na siku hiyo ya tatu akafufuka. Na siku hiyo ya tatu akafufuka. Na siku hiyo ya tatu Yesu mwana wa Mungu aliye hai akafufuka. Na siku ya tatu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai akafufuka. Tazama mtu amelala kabulini, hapumui. Ukishika mwili wake umeshakuwa baridi. Yaweza kuwa labda mwili uko umeshaanza kunuka, unanuka. Yaweza kuwa jambo lolote liko limetokea kwenye mwili wake. Tazama hicho kitu. Yaweza kuwa mwili ulikuwa unatoa harufu. Lakini tazama huyu mtu amelala kwenye hilo kaburi. Huyu mtu amelala kwenye hilo kaburi. Lakini tazama hizo nguvu za mauti hazikumweza. Hizo nguvu za mauti hazikumweza. Hiyo nguvu ya kaburi haikumweza. Maana yake huyu Yesu alikuwa na nguvu ambayo nguvu ina uwezo wa kushinda nguvu za kaburi. Ina uwezo wa kushinda nguvu za mauti. Tazama katika kitabu cha Warumi sura ya 10 na sura ya 8 mstari wa 11. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Biblia inasema hivi, lakini kiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu. Yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Narudia tena huu Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Tazama Biblia inachosema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anakaa ndani yenu. Lakini ikiwa roho yake aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Oh haleluya, kwa roho yake anakaa ndani yenu. Kwa maana yake aliyemfufua Yesu, aliyemfufua Yesu mle kaburini anaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alishuka siku hiyo ya kwanza ya juma asubuhi na mapema. Ukisoma kitabu cha Mathayo, ukisoma kitabu cha Luka na Marko, unaona anakuambia, natazama malaika katoka juu mbinguni akashuka kama umeme, akalivingirisha lile jiwe lililokuwa limefunikwa kwenye lile kaburi, akalitupilia mbali. Anaitwa Roho Mtakatifu. Ndicho Warumi 8:11 anatuambia. Na huyo roho aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu, huyo roho aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu anakaa ndani yenu, naye ataihuisha hiyo miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Come on. Tazama hii jambo. Hiyo nguvu, hiyo nguvu ilivingirisha mbali hilo jiwe. Hiyo nguvu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ni nguvu kubwa kuliko mauti. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ni nguvu kubwa kuliko nguvu ya kaburi. Ni nguvu kubwa kuliko nguvu ya mauti. Haijalishi ni jambo gani limekufa kwenye maisha yako. Nguvu hii hii iliyomfufua Yesu kutoka kaburini. Nguvu hii hii iliyomuinua Yesu kutoka kuzimu itafufua kila kitu kilichokufa kwenye maisha yako. Nguvu hii hii iliyovingirisha lile jiwe lililokuwa limefunika kaburi, ndio hii hii itakwenda kuvingirisha kila jiwe lililofunika maisha yako. Nguvu hii hii itakwenda kuvingirisha na kutoa kila mizigo iliyokaa kwenye ndoa yako, iliyokaa kwenye biashara yako. Kile jiwe lililofunika biashara yako isonge mbele, hilo jiwe linakwenda kuvingirishwa. Hilo jiwe linakwenda kuvingirishwa. Hilo jiwe linakwenda kuvingirishwa. Kila roho za mauti zilizokaa kwenye maisha yako, huyo roho aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu hata kwenda kukufanya upya. Hiyo biashara yako iliyokufa, huyo Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu katika wafu ataenda kuifanya ndoa yako upya. Hiyo biashara yako iliyokufa, ni uchumi wako, ni chochote kilichokufa, huyo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
Huyo Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu ataenda kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Ataenda kufanya jambo jipya kwenye maisha yako leo. Ni wewe tu kuamini ile kazi ambayo Yesu ameifanya pale msalabani. Ni wewe tu kuamini kwamba huyo Yesu Kristo alikuja hapa duniani, akaishi miaka 33. Huyo Yesu akafa pale msalabani. Alipigwa, akachomwa mkuki ubavuni, na damu na maji vikatoka. Na huyo Yesu akazikwa. Baada ya huyo Yesu kufa akazikwa, na hiyo siku ya tatu huyo Yesu siku ya tatu akafufuka. Ni jambo la kuamini tu. Na unaamini kwamba huyo Yesu Kristo ni Bwana. Huyo Yesu Kristo ni Bwana. Yupo mkono wa kuume. Yupo mkono wa kuume wa Mungu Baba. Yupo amekata, sasa ameketi mbele ya kiti cha enzi. Yupo kwenye kiti cha enzi, ameketi sasa mbele ya Baba. Mkono wa kuume, tazama Stefano anampiga mawe, anasema tazama, ninatazama, ninaona mbingu imefunguka. Ninatazama mbingu imefunguka. Tazama Stefano anachosema. Ninatazama mbingu imefunguka. Na pia namuona mwana wa Adam ambaye ni Yesu Kristo amekaa mkono wa kuume wa Baba. Tazama jambo hilo. Tazama jambo hilo. Kwa na sisi tuende kuomba hivyo hivyo. Jambo lolote liliokufa katika maisha yako lifufuke katika jina la Yesu Kristo. Ili nguvu ya ufufuo iliyomfufua Yesu kutoka kaburini ikafufue kila kitu kilichokufa katika maisha yako. Ikafufue ndoa yako, biashara zako, uchumi wako, tumbo lako, vipawa vilivyo ndani yako, mahusiano yako na kadhalika. Kumbuka yule Roho aliyemfufua Yesu kutoka katika aliyemfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu anakaa ndani yako. Kwa kama anakaa ndani yako, hawezi kuishi kufufua, hawezi kushinda kufufua jambo lolote lililokufa kwenye maisha yako. Hawezi kushinda kufufua biashara yako, kufufua kazi yako na chochote ambacho kimekufa, ambacho kimeharibika. Hawezi kushindwa kufanya jambo hilo. Kwa na sisi tutakwenda kuomba sasa. Tutakwenda kuomba sasa. Na huyo Mungu ni mwaminifu. Huyo Mungu ni mwaminifu. Atatenda jambo jipya sasa. Huyo Mungu ni mwaminifu. Twende tukaombe sasa. Twende tukaombe sasa. Na tutaanza kwa kumsifu kama kawaida tunavyoanza. Tutaanza kwa kumsifu kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Yeye ni Mungu mzuri anastahili sifa. Biblia katika kitabu cha Zaburi 100 mstari wa 4, Biblia inasema nendeni mbele zake kwa kushukuru na nyuani mwake kwa kusifu. Kwa na sisi tunaenda mbele zake, tunamshukuru, tunamsifu pia. Mungu ni Mungu ambaye ni Mungu mwenye wivu, ni Mungu ambaye anapenda kusifiwa. Kwa hiyo tuende mbele zake kwa kumsifu, tumwambie wewe Yesu ni Mungu mzuri. Tazama malaika wanakuzunguka. Yesu, masalafi wanakuzunguka. Yesu anakuabudu siku na mchana. Wewe ni Alfa na ni Omega. Wewe ni Mungu ambaye unatenda mambo makubwa. Wewe ni Mungu wa upendo. Hakuna Mungu mwingine anayefananishwa na wewe. Ni wewe tu Mungu naishi. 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 Twende mbele za Bwana sasa. Fungua kinywa chako uombe sasa. Msifu yeye Bwana Yesu. Msifu yeye, mwambie Yesu wewe ni Mungu mzuri. Wewe Yesu ni Mungu mzuri. Msifu yeye, mwambie wewe Yesu ni Mungu mzuri. Katika jina la Yesu Kristo, msifu yeye, mwambie wewe Yesu ni Mungu mzuri. Endelea kuomba, mwambie Yesu wewe ni Mungu mzuri. Wewe Yesu ni Mungu mzuri. Katika jina la Yesu Kristo, wewe Bwana Yesu ni Mungu mzuri. Bwana Yesu wewe ni Mungu mzuri. Katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu wewe ni Mungu mzuri. Bwana Yesu wewe ni Mungu mwema. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo mwana wa Mungu, wewe ni Mungu mzuri. Wewe ni Mungu mzuri. Katika jina lipitalo majina yote. Wewe Bwana Yesu ni Mungu mzuri. Wewe Bwana Yesu ni Mungu mzuri. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu wewe ni Mungu mzuri. Bwana Yesu wewe ni Mungu mzuri. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe Yesu ni Mungu mzuri. Wewe Yesu ni Mungu mzuri. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu wewe ni Mungu mzuri. Bwana Yesu wewe ni Mungu mzuri. Bwana Yesu wewe ni Mungu mzuri. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu wewe ni Mungu mzuri. Bwana Yesu wewe ni Mungu mzuri. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe Yesu ni Mungu mzuri. Wewe Yesu ni Mungu mzuri.
Wewe Yesu ni Mungu mzuri, wewe Yesu ni Mungu mzuri. Msifu sasa, mwambie wewe Yesu ni Mungu mzuri. Ninakupenda Bwana Yesu, mpende yeye. Mwambie Yesu ninakupenda. Hakuna Mungu ambaye ninampenda kama wewe. Ni wewe tu Mungu ambaye umeketi kwenye moyo wangu. Ni wewe tu Mungu ambaye umejaa ndani ya moyo wangu. Ninakupenda Bwana Yesu, mpende yeye, mwambie Yesu ninakupenda. I love you Jesus. I love you Jesus. Love him, love him. Mpende yeye, mpende yeye, mpende yeye. Mwambie Yesu ninakupenda, Yesu ninakupenda. Katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Yesu ninakupenda, Yesu ninakupenda. Katika jina lipitalo majina yote. Mwambie Yesu ninakupenda, Yesu ninakupenda. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakupenda Bwana Yesu. Ninakupenda Bwana Yesu. I love you Lord Jesus. I love you Lord Jesus. I love you Lord Jesus. Mwambie Bwana Yesu ninakupenda kutoka ndani ya vilindi vya moyo wangu. Ninakupenda baba yangu. Ninakupenda Yesu wangu mzuri. Ninakupenda Yesu wangu mzuri. Ninakupenda Yesu wangu. Mwambie Bwana Yesu ninakupenda. Mpende yeye. Yeye ni Mungu mzuri. Yeye ni Mungu mwaminifu. Hasemi uongo. Yeye ni Mungu mwaminifu. Mwambie wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. Ninakupenda. Ninakupenda Bwana Yesu. Asante kwa kunichagua. Asante kwa kunichagua. Asante Bwana Yesu kwa kunipenda. Na mimi ninakupenda Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunipenda upeo. Asante Bwana Yesu kwa kunipenda. Asante Bwana Yesu kwa kunipenda. Mshukuru mwambie Yesu asante kwa kunipenda. Asante kwa kunipenda. Asante kwa kunipenda. Mwambie Yesu asante kwa kunipenda. Asante kwa kunipenda. Mwambie yeye. Fungua kinywa chako usinyamaze kimya. Fungua kinywa chako ajue jinsi unavyompenda. Ajue jinsi unavyompenda. Ajue jinsi unavyompenda. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako hata malaika wasikie namna unavyompenda Bwana Yesu. Hata malaika waliokuzunguka wajue namna unavyompenda huyo Yesu. Wajue namna unavyompenda huyo Yesu. Hata malaika waliokuzunguka hapo wanaokulinda wajue namna unamzunguka Yesu. Hata wajue namna unavyompenda Yesu. Hata hao malaika walio mbinguni waliozunguka kile kiti cha enzi wajue kwamba unampenda Yesu. Mwambie Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. I love you Jesus. I love you Jesus. Mwambie Yesu nakupenda. Mwambie Yesu nakupenda. Yesu kuna jambo moja aliwaambia wanafunzi wake. Yoyote atakayenikana, atakayenikataa, atakayenionea haya mbele ya watu, nami nitamwonea haya mbele ya Baba aliye juu mbinguni. Kwa usione haya kumwambia Yesu nampenda. Usione haya kumwambia Yesu nampenda. Mwambie dunia ijue. Ardhi ijue kwamba unampenda Bwana Yesu. Hii hewa ijue unampenda Bwana Yesu. Hata hizo kuta zilizozunguka nyumba yako hapo zijue kwamba unampenda Yesu. Tell him Jesus I love you. Mwambie Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Usione haya kumwambia Yesu nakupenda. Iwe ni kazini kwako, iwe kwenye biashara yako, usione haya kumwambia Yesu nakupenda. Usione haya kumwambia Yesu nakupenda. Usione haya kumwambia Yesu nakupenda. I love you Jesus. I love you Jesus. I love you Jesus, Son of God. I love you Jesus, Son of David. I love you Jesus. Mwambie Bwana Yesu ninakupenda. Oh hallelujah. Hallelujah, glory to Jesus. Mwambie Bwana Yesu ninakupenda. Bwana Yesu ninakupenda. Bwana Yesu ninakupenda. Bwana Yesu kwa moyo wangu wote. Bwana Yesu nakupenda. Bwana Yesu. Usione haya kumwambia Yesu nampenda. Usione haya kuelezea upendo wako kwake. Usimwonee aibu. Yeye ni Mungu mzuri. Yeye ni Mungu mzuri. Usimwone aibu kumwambia Yesu nakupenda. Usimwone haya kumwambia Yesu nakupenda. Mwambie tu Yesu nakupenda. Hata kama kuna marafiki zako uko pamoja nao kwenye maombi yako sasa hivi na unaona aibu kusema Yesu nakupenda mbele zao, usione haya kumwambia Yesu nakupenda. Wewe inua mikono yako juu, mwambie Yesu nakupenda. Au wewe weka mkono kwenye moyo wako, mwambie Jesus I love you kutoka ndani ya vilindi vya moyo wangu. I love you Lord Jesus. I love you Lord Jesus. I love you Lord Jesus. Ninakupenda Jehovah Nisi.
Ninakupenda Bwana Yesu. Ninakupenda Bwana Yesu. Mwambie Jesus, Jesus I love you. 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 Mwambie Yesu nakupenda, Yesu nakupenda. Usimone haya. Usimone haya. Mwambie Bwana Yesu ninakupenda. Usimone aibu kumwambia unampenda. Usimone aibu kumwambia Yesu nakupenda. Usione aibu kumwambia. Mwambie hata mara 20 mwambie. Hata mara 1000 mwambie. Hata mara 10,000 mwambie. Hiyo nakupenda inavyotoka kwenye kinywa chako. Haitoki kama ulivyosema dakika moja iliyopita, inakuwa ni mpya kila dakika. Yesu atachoka kusikiza na kupenda yako. Hata kama utamwambia Yesu nakupenda kuanzia asubuhi mpaka jioni, zidi navona kupenda unavyosema nakupenda nakupenda nakupenda. Inavyotoka kwenye kinywa chako inatoka ni mpya. Anavyoisikia alivyoisikia dakika moja iliyopita, unavyomwambia tena nakupenda inakuja kwa upya. Mwambie Yesu nakupenda. I love you Lord Jesus. I love you Lord Jesus. You are a good God. Wewe ni Mungu mwema. Yesu nakupenda. Mwambie Yesu nakupenda. Mwambie, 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 mwambie. Mwambie jenga mahusiano yako wewe na yeye. Jenga mahusiano yako wewe na yeye. Tengeneza mahusiano yako wewe na Yesu. Tengeneza mahusiano yako wewe na Yesu. Kwa kumpenda. Kwa kumpenda kwa moyo wote. Tengeneza mahusiano yako wewe na Yesu sasa. Kwa kumpenda kwa moyo wako wote. Mpende yeye kwa moyo wako wote. Mpende yeye kwa moyo wako wote. Unavyomwambia Yesu nakupenda, hata kama machozi yanatoka unavyomwambia namna hiyo, uendelee tu kumwambia Jesus I love you. Jesus I love you. Jesus I love you. Jesus Christ of Nazareth. I love you Jesus. Ninakupenda Bwana Yesu. Endelea kumbembeleza, mwambie Yesu nakupenda. Yesu ninakupenda. Yesu ninakupenda. Endelea kumwambia Yesu nakupenda. Endelea kumwambia Yesu nakupenda. Endelea kumwambia usinyamaze kimya. Usinyamaze kimya mama yangu. Usinyamaze kimya baba yangu. Usinyamaze kimya binti kijana, usinyamaze kimya. Endelea kumwambia Yesu nakupenda. Endelea kumwambia Yesu nakupenda. Fungua moyo wako mwambie Yesu nakupenda. Na mwingine unashangaa, unasikia kama upendo wa Mungu unakufunika kwako sio kwa kawaida. Sasa hivi tunavyokuwa tunaomba, unapokuwa unamwambia Yesu nakupenda, unashangaa upendo wa Mungu unakufunika. Wakati mwingine unashangaa paka vipele vya baridi vinasimama, kwa maana ule upendo wa Mungu umekufunika paka unahisi ule upendo wake kwenye maisha yako. Mwingine unasikia kama maji ya baridi kwenye moyo wako. Upendo wa Mungu unakuharisi kwako sasa. Endelea kumwambia Yesu nakupenda. Usione haya, endelea kumwambia Yesu nakupenda. Na utashangaa kitu cha ajabu kinatokea. Utashangaa ule uwepo wa Mungu unakuwa halisi kwenye maisha yako sasa. Utashangaa ule upendo wa Mungu unajidhihirisha kwako sasa. Katika upendo wa Mungu ni Mungu anajibu maombi. Katika upendo wa Mungu, Mungu anajibu haja ya moyo wako. Uendelea tukumbia Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Nenda mbele za Bwana kwa tabasamu kimwambia Jesus I love you. Jesus I love you. Jesus I love you, nakupenda Bwana Yesu. Yeye ni Mungu mzuri. Hatachoka kusikia hiyo nakupenda yako. Kuna mwingine anasema ni Yesu nimeshamwambia nakupenda, nimemwambia jana, nikamwambia juzi, nikamwambia juzi ile mwaka jana, nimemwambia Yesu nakupenda, imetosha sasa. Imetosha, hakuna neno jingine la kumwambia Yesu. Ni hilo tu. Hakuna malaika mbinguni unasema na wastahili, wastahili, wastahili. Walivyosema jana ndio wanavyoendelea leo. Wanasema masaa 24 wanasema neno hilo hilo, unastahili, unastahili. Na Mungu achoke kulisikiliza. Wakinyamaza kimya hata tamani waendelee kusema. Hata wewe ukinyamaza ukisema Yesu nimechoka kusema nakupenda. Lakini Yesu atatamani uendelee kusema na kusema na kusema na kusema. Na kusema na kusema na kusema. Hata tamani anatamani kusikia hilo neno hilo nakupenda kutoka kwenye kinywa chako. Kutoka ndani ya moyo wako. Kuliko hata kitu kingine chochote. Furaha ya Bwana Yesu ni kuona wewe unampenda kwa moyo wako wote. Mwambie Yesu nakupenda kwa maana wewe ni mzuri. Nakupenda kwa maana wewe Mungu ni mwema. Nakupenda Bwana Yesu kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Nakupenda Bwana Yesu kwa maana umenipenda kwanza. Nakupenda Bwana Yesu. Nakupenda Bwana Yesu. Nakupenda Bwana Yesu. Nakupenda Bwana Yesu. Mpende kwa moyo wako wote. Wewe Yesu ni Mungu mwema, wewe Yesu ni Mungu mzuri. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Omba sasa chochote kilichokufa kwenye maisha yako kapate kufufuka. Omba sasa chochote kilichokufa kwenye maisha yako kapate kufufuka. Omba sasa, fungua kinywa chako, omba, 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 omba sasa.
Omba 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 sasa katika jina la Yesu Kristo. Omba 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 sasa katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichokufa kwenye maisha yako kikapate kufufuka, chochote kile kilichokufa kwenye maisha yako kifufuke sasa. Omba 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 command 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 kwa jina la Yesu Kristo. Omba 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 command command vifufuke sasa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichokufa kwenye eneo lolote katika maisha yako kifufuke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kifufuke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichokufa kwenye eneo lolote la maisha yako kifufuke sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako, omba usilale mama yangu. Baba usilale, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Fungua kinywa chako sasa, ni wakati wa maombi, ni wakati wa kuomba. Ni wakati wa kuomba, ni wakati wa vita sasa. Omba, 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 omba. Shetani hawezi kufurahia kuona wewe unaomba. Shetani hawezi kufurahia nafasi hii unayochukua kuomba. Hafurahii hata kidogo. Kwa ni wakati wa vita, unapambana na adui. Unaona mwili unagoma, mwili unataka kulala. Unakwambia utaomba kesho, utaomba baadaye. Usikubali kusikiliza jambo hilo. Usikubali kusikiliza jambo hilo. Wewe omba, fungua kinywa chako omba. Fungua kinywa chako omba. Fungua kinywa chako omba. Fungua kinywa chako omba katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako omba. Fungua kinywa chako omba katika jina lipitalo majina yote. Fungua kinywa chako omba, fungua kinywa chako omba katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako omba, fungua kinywa chako omba sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Fungua kinywa chako omba sasa. Fungua kinywa chako omba sasa katika jina la Yesu Kristo. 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 Fungua kinywa chako omba. Fungua kinywa chako omba mama yangu. Fungua kinywa chako omba mama yangu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako omba. Fungua kinywa chako omba katika jina lipitalo majina yote. Katika jina lipitalo majina yote. Fungua kinywa chako uombe sasa. Fungua kinywa chako uombe sasa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako omba mama yangu. Fungua kinywa chako omba mama yangu katika jina lipitalo majina yote. Fungua kinywa chako omba. Fungua kinywa chako omba. Fungua kinywa chako omba. Fungua kinywa chako omba katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba, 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 omba. Ukiamuru chochote kilichokufa kwenye maisha yako kikapate kufufuka sasa. Kilichokufa, kitu chochote kizuri kilichokufa kikapate kufufuka. Kitu chochote kizuri kwenye maisha yako ambacho Mungu amekupatia, kichochote kizuri kilichokufa kwenye maisha yako kifufuke katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Chochote kizuri kilichokufa kwenye maisha yako kiwe hai kwa jina la Yesu Kristo. Kiwe hai kwa jina la Yesu Kristo. Kiwe hai kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichokufa kufa kwenye eneo lolote la maisha yako. Omba mama yangu, omba, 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 omba sasa. Chochote kilichokufa kwenye eneo lolote la maisha yako kifufuke kiwe hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichokufa kwenye eneo lolote la maisha yako, kilichokufa kwenye eneo lolote la maisha yako kifufuke sasa kiwe hai. Kifufuke sasa kiwe hai. Kifufuke sasa kiwe hai katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichokufa kwenye eneo lolote la maisha yako kifufuke kiwe hai. Kifufuke kiwe hai. Kifufuke kiwe hai katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichokufa kwenye eneo lolote la maisha yako. Chochote kilichokufa kwenye eneo lolote la maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichokufa kwenye eneo lolote la maisha yako kiwe hai kwa jina la Yesu Kristo. Kitu chochote kizuri kilichokufa kwenye eneo lolote la maisha yako kiamuru kifufuke sasa. Kiamuru kifufuke sasa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa na kazi nzuri and then ikatokea ukaacha, au jambo lote likatokea ukaondolewa kazini, na toka ulivyoondolewa kazini mpaka leo hujawahi kupata kazi, miaka miaka na miaka na miaka. Omba jambo hilo lifufuke sasa. Omba kazi yako ifufuke sasa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa unafanya vizuri kwenye masomo, ulikuwa unafanya sana vizuri kwenye masomo, na ghafla ukashangaa umerudi
hujarudi nyuma. Na toka ulivorudi nyuma hujarudi kwenye level zako mpaka leo. Au ni mtoto wako, au ni ndugu yako alikuwa anafanya vizuri kwenye masomo hujawahi kuona. Na toka alivorudi nyuma mpaka leo ameshindwa kurudi kwenye nafasi yake ile. Omba jambo jipya litendeke kwenye maisha yake. Omba nguvu ya ufufuo ipite, nguvu ya ufufuo ipite sasa. Omba vifufuke sasa, vifufuke ufahamu. Uwe hai, ufahamu wa mtoto huyo, ufahamu wa kijana huyu, ufahamu wa mambo kwa masomo yake. Uwe hai katika jina la Yesu Kristo. Omba. Ulikuwa ni mbunifu. Ulikuwa ni una business ideas kila siku zinakuja nyingi na unazifanya zinafanikiwa. Leo unashangaa leo hauna hicho kitu. Omba kitu hicho kirudi sasa kiwe hai. Kitu hicho kirudi sasa kiwe hai. Katika jina la Yesu Kristo. Kitu chochote kizuri ambacho Bwana Yesu alikupatia. Na unaona hicho kitu hicho kimekufa. Kimekuwa dormant, kiko active tena. Omba kiwe hai, kifufuke kiwe hai. Katika jina la Yesu Kristo. Kama jinsi Yesu alivyofufuka kutoka kwa wafu, biashara yako ikafufuke, ndoa yako ikafufuke, watoto wako wakawe hai, afya yako ikawe hai katika jina la Yesu Kristo. Kama jinsi Yesu alivyofufuka katika wafu, biashara yako na afya yako na kila kitu chako kikafufuke, kitu kizuri chochote kwenye maisha yako kikafufuke katika jina la Yesu Kristo. Uchumi wako, kama jinsi Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alivyofufuka kutoka kwa wafu, na biashara yako na uchumi wako uliokufa ukafufuke ukawa hai katika jina la Yesu Kristo. Elimu yako iliyokufa ikafufuke. Chochote kilichokufa kwenye maisha yako ikafufuke sasa katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa na bahati zamani ya kupata kazi, ulikuwa na neema ya kupata kazi zamani, ulikuwa na uwezo wa kupata kazi 4-5 zote zinakuhitaji kwa wakati mmoja. Lakini sasa unashangaa hiyo kitu haipo tena. Unajiuliza ni nini kimetokea? Hiyo nguvu iliyomfufua Yesu kutoka kaburini ikarudisha chochote ulichopoteza katika jina la Yesu Kristo. Chochote ulichopoteza kikarejee katika jina la Yesu Kristo. Chochote ulichopoteza kikawe hai kwa jina la Yesu Kristo. Omba kitu chochote kizuri ambacho Bwana Yesu amekupatia. Amekupatia kwa upendo. Na umepoteza na hujui kimepotelea wapi. Kikawe hai katika jina la Yesu Kristo. Kama jinsi Yesu alivyofufuka kaburini, na uchumi wako katoke kaburini vile vile. Uo uchumi wako uliokufa. Uwe hai katika jina la Yesu Kristo. Omba mama yangu, fungua kinywa chako, omba sasa. Viamuru viwe hai. Katika jina la Yesu. Chochote unachojua kimekufa kwa maisha yako, kitaje. Chochote unachojua hiki nilikuwa nacho na kimekufa na sijui kimepotelea wapi. Unaona kabisa huko kama ulivyokuwa. Hauko kama ulivyokuwa, ulikuwa unaomba zamani, unaona maisha yako ya maombi yamekufa sasa. Unaona ni taabu na jirazimisha tu. Chochote kilichokufa kwenye maisha yako, kitu kizuri ambacho Bwana Yesu alikupatia, na umepoteza, kimekufa kwa namna moja au nyingine, kimekuwa dormant hicho kitu, kikawe hai katika jina la Yesu Kristo. Omba sasa. Fungua kinywa chako, omba. Katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako uombe. Katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako uombe. Kwa jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako omba katika jina lipitalo majina yote. Fungua kinywa chako uombe sasa katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako omba mama yangu katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako uombe katika jina lipitalo majina yote. Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Fungua kinywa chako omba, fungua kinywa chako omba katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako omba, fungua kinywa chako omba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Fungua kinywa chako uombe, fungua kinywa chako omba, fungua kinywa chako omba, fungua kinywa chako omba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako uombe, fungua kinywa chako uombe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Fungua kinywa chako uombe sasa. Fungua kinywa chako uombe, fungua kinywa chako uombe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako uombe, fungua kinywa chako uombe, fungua kinywa chako uombe katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako uombe sasa, fungua kinywa chako uombe, fungua kinywa chako uombe katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako uombe katika jina lipitalo majina yote. Fungua kinywa chako uombe sasa, fungua kinywa chako uombe sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, omba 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 sasa, omba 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 omba. Fungua kinywa chako, usilale, unyamaze, usinyamaze kimya. Fungua kinywa chako, omba, command chochote unachokijua kimekufa kwenye maisha yako, chochote unachokijua kimekufa, chochote unachofahamu kimekufa kwenye eneo lolote la maisha yako, kiamuru sasa kiwe hai. Vitaje vyote, vitaje unavyovifahamu, vitaje unavyovifahamu, usivyovifahamu wewe amuru tu vifufuke kwa jina la Yesu. Navyo vinakutii, navyo vinakutii, kwa maana kwenye kinywa chako kuna nguvu, kwenye kinywa chako kuna nguvu, kwenye kinywa chako Mungu ameachilia nguvu kwenye kinywa chako. Biashara yako iliyokufa ikafufuke katika jina la Yesu Kristo. Umefanya biashara ya kwanza imekufa, umefanya ya pili imekufa, umefanya ya tatu imekufa, biashara zote zilizowahi kufa kwenye maisha yako zikafufuke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Biashara yako ikafufuke mama yangu, katika jina la Yesu Kristo. Biashara yako ikafufuke mama yangu, katika jina la Yesu Kristo. Biashara yako ikafufuke mama yangu, katika jina la Yesu Kristo. Biashara yako ikafufuke mama yangu, katika jina la Yesu Kristo. Biashara yako ikafufuke baba yangu, katika jina la Yesu Kristo. Biashara yako ifufuke sasa. Omba omba kwenye eneo la biashara yako. Omba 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 omba. Omba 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 omba. Eneo la kazi, wewe ni eneo la kazi. Ni ofisini kwako, amani imepotea. Kibali kimepotea. Ulikuwa na kibali kwa boss, naona hicho kitu kimekufa. Omba chochote kilichopotea kwenye kazi yako. Omba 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 omba. Ulikuwa unapata safari, naona zimekata sasa. Omba omba chochote kilichopoteza kifufuke, kiwe hai. Kiwe hai, kiwe hai, kiwe hai katika jina la Yesu Kristo. Kiwe hai katika jina la Yesu. Viwe hai katika jina la Yesu. Omba mama yangu, omba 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 sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba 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 sasa katika jina lipitalo majina yote. Fungua kinywa chako uombe, fungua kinywa chako uombe, fungua kinywa chako uombe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako, omba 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 sasa. Kuna jambo ambalo Mungu anafanya kwenye biashara yako, kuna jambo ambalo Mungu anafanya kazini kwako. Omba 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 sasa. Ombea kazi yako, ombea kazi yako. Chochote kilichokufa kazini kwako viwe hai, viwe hai. Kibali chako kilichopotea kikapate kurejea kwa jina la Yesu Kristo. Kiwe hai kwa jina la Yesu, kiwe hai kwa jina la Yesu. Amani kazini kwako ikarejee katika jina la Yesu. Furaha kazini kwako ikarejee katika jina la Yesu. Upendo uliokuwa kati yenu kwenye kazi yako ukarejee katika jina la Yesu Kristo. Ikarejee amani, ikarejee katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mafanikio kwenye biashara yako yakarejee, mafanikio kwenye uchumi wako yakarejee katika jina la Yesu Kristo. Uhai kwenye biashara yako, uhai kwenye biashara yako. Tamka uhai kwenye biashara yako, tamka uhai kwenye ndoa yako, tamka uhai kwenye ndoa yako, tamka uhai kwenye ndoa yako. Ulikuwa na kibali kwenye ndoa yako, kibali kimepotea, unaona kimepotea, hiyo amani imekufa, furaha imekufa. Tamka uhai katika jina la Yesu Kristo, tamka uhai kama Ezekiel alivyotamka. Tamka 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 katika jina la Yesu Kristo. Tamka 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 uhai, tamka uhai, tamka uhai katika jina la Yesu Kristo. Tamka uhai, tamka uhai, tamka uhai, tamka uhai, tamka uhai, tamka uhai, tamka uhai katika jina la Yesu Kristo. Tamka uhai, tamka uhai, tamka uhai, tamka uhai, tamka uhai, tamka uhai. Viwe hai, viwe hai, viwe hai, vitamke viwe hai. Ngoja tuangalie katika kitabu cha Ezekieli 37. Tuangalie katika Ezekieli 37. Tuangalie Ezekieli 37 mstari wa kwanza na kuendelea. Ezekieli 37 mstari wa kwanza na kuendelea. Ngoja nitasoma sasa kama Roho Mtakatifu anavyoniongoza. Anasema hivi: mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua
nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde nalo limejaa mifupa. Tazama hicho kitu. Mungu akamchukua mtumishi wa Mungu Ezekieli, akampeleka paka kwenye bonde ambalo limejaa mifupa. Tazama hicho kitu. Mstari wa pili, akalipitisha karibu nayo pande zote, na tazama palikuwa na mifupa mingi katikati ya ule uwanda. Anasema nayo tazama ilikuwa mikavu sana. Mungu akamchukua Ezekieli, akampatisha, akampitisha katika lile bonde. Na katika kila sehemu ya lile bonde ilikuwa kuna mifupa mingi imejaa ndani yake. Na hiyo mifupa ilikuwa mikavu sana, haikuwa na uhai ndani yake. Yaweza kuwa na wewe Mungu amekuchukua sasa tunapokuwa tunaomba. And then akaanza kukupitisha kwenye maisha yako. And then ukaona tazama kile eneo kitazama, kitazama ndoa yako. Unaona ndoa yako imekufa, ukitazama biashara yako. Unaona imekufa kwenye kazi. Kazi unaona zimekufa, bia elimu ya watoto wako imekufa, chochote kimekufa. Na unatazama unaona ukavu kwenye biashara yako. Unaona ukavu kwenye ndoa yako. Unaona ukavu kwenye maisha yako rohoni. Paka maisha yako rohoni yamekufa. Unaona ukavu kila mahali kama Ezekiel hivyo, unaona ile mifupa mikavu iliyokauka. Ndicho na wewe unaweza kuwa, unaweza kuwa unatazama unaona hicho kitu. Kila mahali Mungu anakupitisha utazame kwenye ile bonde, unatazama unaona kila kitu kimekufa. Unatazama unaona kila kitu kimekufa. Mungu anakupitisha, unatazama unaona kila kitu kimekufa. Tazama hicho kitu ambacho mstari wa pili, Ezekiel 37 mstari wa pili, akanipitisha karibu nayo pande zote. Tazama palikuwa na mifupa mingi. Anasema katika ule uwanda mifupa mingi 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 katika ule uwanda. Anasema nayo tazama ilikuwa ni mifupa mikavu sana. Yaweza kuwa na wewe kwenye maisha yako vitu vingi sana vimekuwa vikavu, vimekuwa mifupa mikavu imekufa. Biashara yako imekufa na chochote kwenye maisha yako kimekufa. And then unatazama sasa tunapokuwa tunaomba, unatazama Roho Mtakatifu anakupitisha, Roho Mtakatifu anakupitisha kwenye hilo bonde, unatazama unaona hiki kimekufa kwenye maisha yangu, hiki kimekufa kwenye maisha yangu, hiki kimekufa kwenye maisha yangu. Tazama ndicho Roho Mtakatifu anakuonyesha. Kwa tuangalie mstari wa tatu, akaniambia mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Tazama hicho kitu Mungu anamuuliza mtumishi wake. Anamuuliza, je, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Na mimi vile vile leo ninakuuliza swali hili. Je, mpendwa, mwanadamu, je, biashara yako hii inaweza kuishi? Mpendwa, je, ndoa yako hii inaweza kuishi? Mpendwa, je, afya yako hii inaweza kuishi? Mpendwa, je, jambo hili la kutafuta kazi naweza likaishi? Ndicho ambacho Roho Mtakatifu anakuuliza leo, usiku leo. Akaniambia mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikamjibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe. Tazama nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe. Ezekiel anamwambia, ee Bwana Mungu, ee Bwana Mungu, wajua wewe, wajua wewe. Mstari wa nne, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii. Tazama Mungu alichomwambia Ezekieli. Anamwambia Ezekieli, toa unabii juu ya mifupa hii. Mstari wa nne, Mungu anamwambia Ezekieli, akamwambia, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Mungu anamwambia Ezekieli, Ezekieli, toa unabii juu ya mifupa hii. Ezekieli, toa unabii juu ya mifupa hii. And then Mungu akamwelekeza namna ya kutoa unabii. Akamwambia, tazama hichi kitu. Mstari wa nne, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Ndicho Mungu alichomwambia Ezekieli. Akamwambia, jambo la kwanza Ezekieli, utakapoenda kwenye hiyo mifupa, iambie namna hii, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Tazama Mungu anachomwambia Ezekieli. Anamwambia, nenda kwenye hiyo mifupa, iambie namna hii, enyi mifupa mikavu, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Maana yake nini? Na wewe, Mungu anachokuambia, nenda kwenye biashara yako, chochote kilichokufa kwenye maisha yako, nenda juu yake, alafu tamka neno juu ya ndoa yako. Hiyo ndoa yako iliyokufa, huo uchumba wako uliokufa, hiyo kazi yako iliyokufa, hiyo biashara yako, hiyo kilimo chako, chochote kilichokufa kwenye maisha yako, hicho kibali kilichokufa, hiyo neema iliyokufa, chochote kilichokufa kwenye maisha yako, Bwana anasema hivi, nenda alafu iambie, ewe biashara yangu, ewe biashara yangu uliyekauka, ewe biashara yangu uliyekufa. Tazama hicho kitu Mungu anachosema. Itabirie, iambie kwa enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Iambie biashara yako, biashara yangu, lisikie neno la Bwana. Ndoa yangu, lisikie neno la Bwana. Iwe ni tumbo lako la uzazi limekufa, iwe ni tumbo lako la uzazi mama yangu limekufa, baba yangu, iwe ni tumbo lako la uzazi limekufa, weka mkono kwenye tumbo lako, afu liambie tumbo, we tumbo langu,
wewe tumbo langu, tamka kwa sauti. Kama hautatamka tena, weka mkono kwenye tumbo lako. Wewe ni biashara yako, unatafuta kazi kijana mpaka umechoka. Weka mkono kwenye vyeti vyako, viambie vyeti vyako, vyeti vyangu, lisikie neno la Bwana, lisikie neno la Bwana. Kama una ndoa yako inapitia changamoto, tafuta kitu chochote ambacho kinawakilisha ndoa yako, iwe ni pete, iwe ni chochote ambacho kinawakilisha ndoa yako, weka mkono juu yake, alafu tamka juu ya ndoa yako, tamka neno hili: ndoa yangu, biashara yangu, kilimo changu, chochote ambacho kinawakilisha kitu chochote kwenye maisha yako, iwe ni masomo yako, chukua daftari yako, weka mkono juu yake. Iwe ni chochote ambacho kinawakilisha jambo lolote kwenye maisha yako, weka mkono juu yake. Alafu tamka neno hili kama Bwana alivyomwelekeza, alivyomwelekeza Ezekieli, anamwambia Ezekieli, tamka namna hii. Yambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Na wewe mama yangu unayetafuta uzao, weka mkono kwenye tumbo lako, na uliambie tumbo lako, tumbo langu, ulisikie neno la Bwana. Tumbo langu, ulisikie neno la Bwana. Biashara yangu, ulisikie neno la Bwana. Vyeti vyangu, CV zangu, ulisikie neno la Bwana. Unatafuta tenda, unatafuta tenda na kampuni, unatafuta tenda na haupati. Unahangaika, unahangaika, haupati. Chukua jambo chochote kinachowakilisha tenda yako, kinachowakilisha kampuni yako, weka mkono juu yake, na uiambie hiyo kampuni yako, ambia hiyo tini namba yako, chochote kile iambie, tamka neno juu yake, ambia iambie, biashara yangu, biashara yangu, ukapate kulisikia neno la Bwana. Umetafuta visa na kutafuta visa, umekosa, chukua hizo dokumenti zako, chukua hiyo passport yako, weka mkono juu yake, alafu tamka neno, tamka neno, tamka neno, iambie hiyo passport yako, passport yangu, lisikie neno la Bwana, lisikie neno la Bwana, Mungu wa majeshi, Mungu anayeishi. Tazama neno hili, mstari wa 4, Ezekieli 37 mstari wa 4. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana, enyi mifupa mikavu. Come on, come on, come on, come on. Hallelujah, glory to Jesus Christ. Hallelujah. Oh, hallelujah, glory to Jesus. Tazama mstari wa 5. Bwana Mungu akaiambia, tazama hichi kitu. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Tazama hichi kitu. Tazama hichi kitu, mstari wa 5. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yangu, ndani yenu, nanyi mtaishi. Pumzi ambayo anaiongelea hapa, manake ni Roho Mtakatifu. Atakapoenda kwenye hiyo mifupa itakuwa hai. Tamka neno juu ya tumbo lako, tamka neno juu ya tumbo lako, manake Mungu ataachilia pumzi ya uhai ndani ya tumbo lako, na hilo tumbo lako litazaa. Mungu ataachilia uhai, ataachilia pumzi ya uhai kwenye biashara yako, na hiyo biashara yako itazaa. Mungu ataachilia uhai katika ndoa yako, na hiyo ndoa yako itazaa. Itazaa furaha, itazaa upendo, itazaa amani, itazaa. Come on, come on, hallelujah. Tazama mstari wa 5. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi yangu, ambayo ni pumzi ya Mungu, nanyi mtaishi. Tazama hicho kitu. Liambie tumbo lako sasa, liambie tumbo lako sasa, liambie tumbo lako sasa, liambie tumbo lako sasa, liambie, tamka kwenye biashara yako, Mungu anatia pumzi. Tamka, tamka, tamka pumzi ya uhai kwenye biashara yangu, pumzi ya uhai. Kama unakumbuka Mungu alivyomuumba Adam, akapuliza pumzi ya uhai kwenye pua za Adam, akapuliza pumzi za uhai kwenye pua ya Adam, ile pumzi ya uhai, the breath of life, the breath of life with the spirit of God, ile pumzi ya uhai ni Roho Mtakatifu, ile pumzi ya uhai ni Roho Mtakatifu ilipoingia ndani ya Adam. Mungu alipomtengeneza Adam kwa udongo, hakukuwa na damu, damu haikuwa ina move, ule mwili wa Adam haukuwa na joto, damu, mapafu ya Adam yalikuwa hayafanyi kazi, macho ya Adam yalikuwa hayafanyi kazi, lakini roho ile, pumzi ya uhai ilipoingia, Adam akawa hai, Adam akawa hai, Adam akawa hai, the breath of life with the spirit of God. Hiyo pumzi ya uhai ni Roho Mtakatifu. Atakapoingia kwenye maisha yako, atakufanya kuwa upya. Atakapoingia kwenye biashara yako, atakufanya upya. Tamka hiyo pumzi ya uhai kwenye biashara yako. Pumzi ya uhai ni Roho Mtakatifu. Hiyo pumzi ya uhai iliposhuka pale kaburini, ikalivingirisha lile jiwe mbali, ikaingia mle kaburini, huyo Yesu alikuwa katika hali ya kufa, hiyo pumzi ya uhai ikamweka hai. Na hiyo pumzi ya uhai ni Roho Mtakatifu, huyo Roho aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu. Ngoja tuendelee kidogo, tutazame jambo hili, ngoja tutazame mstari wa 6.
Nami nitatia anasema nami nitatia mishipa juu yenu. Nami nitaleta nyama iwe juu yenu. Na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu. Nanyi mtaishi. Nani mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana? Oh, kantelibo zindridia. Mstari wa saba anasema basi nikatoa unabii kama nilivyomliwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu. Natazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mifupa kwa mifupa. Oh, kantrigede shandria lando zebregindi sombregeda lego zikete rose ketu zemridia lego zombregidi sotaria ronko zikete li ronze Getos quebraro, ligeto sacredijo, mendro cosai carroja, legeto sacregeta soto, rigazon cregeta carroza, regeto sacregetijomo, rica sangregeta, ronze che nilo zoco ronze nila, icaroco sacregeta, rodoze che teke ronze bro, rigo de sombregedo, me rogozita ronze nia, arroco sai carrodia, origa dosemia rosa cheta, ragozenia rosa. Saikata rogoni la scobredi oribason de liga tosea haikato ya rika zonia astoria rogozeketi na storia telika dozeketeli o kanseni la konzotoria tasai rogozete mikosete ria stoia ronkente liga sombrigideo ragozekete rio saikorida soi. Tazama jambo hili, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogereana. Alipotamka neno, ile mifupa ikasogeleana. Haijalishi ulikuwa mbali na mume wako kiasi gani, utakapotamka neno utashangaa unasogeleana na mume wako, unashangaa unasogeleana na mke wako, unashangaa wateja wako wanasogelea biashara yako. Oh, unashangaa watu kukusaidia wanasogelea maisha yako. Ulikuwa unatafuta kazi kila siku, watu unatafuta watu kukusaidia. Unapotaona biji ya biashara yako, unapotaona biji ya kazi yako, utashangaa watu kukusaidia watasogea karibu yako. Hawataondoka tena. Watakaposogea karibu yako ataweka uhai kwenye biashara yako. Watakaposogea karibu yako atafanya kitu jambo jipya kwenye maisha yako. Oh, haleluya. Wewe tamka tu neno jipya. Tazama mstari wa 8, nikatazama kumbe kulikuwa na mishipa juu yake. Na nyama ikatokea juu yake. Ngozi ikafunika juu yake. Lakini hakukuwa mapumzi ndani yake. Ndipo akaniambia tabiri utabirie upepo. Mwanadamu kauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo na kadhalika. Tazama jambo hili. Weka mkono kwenye chochote kilichokufa kwenye maisha yako. Ulipo pale pale ulipoweka mkono juu ya hicho kitu, tamka neno kuwa na uhai kwenye biashara yako. Tamka neno kuwa na uhai kwenye tumbo lako la uzao. Kuwa na uhai kwa jina la Yesu Kristo. Kuwa na uhai kwa jina la Yesu Kristo. Tabiri neno hilo. Uwe na uhai. Biashara yangu na uhai. Ndoa yangu na uhai. Maisha yangu na uhai. Maisha yangu ya maombi your prayer life iwe na uhai katika jina la Yesu Kristo. Uwe na uhai. Uwe na uhai. Uwe na uhai. Rabo sakata baba baba, endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka. Viwe na uhai hizo hivyo vieti vyako. CV zako zina uhai. CV zako zina uhai. Application letter zako zina uhai katika jina la Yesu Kristo. Masomo ya watoto wako yawe na uhai. Weka kama mikono kwenye madaftari ya watoto wako. Ombea madaftari hayo yawe na uhai, elimu zao ziwe na uhai katika jina la Yesu Kristo. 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 Future ya watoto wako yawe na uhai. Tamka uhai, tamka uhai, tamka uhai, tamka uhai. Tamka uhai, tamka uhai, tamka uhai katika jina la Yesu Kristo. Kila eneo la maisha yako uwe na uhai, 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 uhai. Kila eneo la maisha yako uwe na uhai. Afya yako imekuwa ni migogoro, uhai kwenye afya yako. Uhai kwenye afya yako. Unaumwa, weka mkono pale unapoumwa. Tamka uhai, tabiri mema juu ya afya yako. Tabiri mema juu ya ndoa yako. Tabiri mema juu ya uzao wa tumbo lako. Weka mkono kwenye tumbo lako unatafuta uzao. Weka mkono kwenye tumbo lako. Weka mkono kwenye tumbo lako. Tamka uhai kwenye tumbo lako. Tamka uhai kwenye tumbo lako. Kuwa na uhai kwenye tumbo la mama huyu katika jina la Yesu Kristo. Kuwa na uhai kwa tumbo la mama huyu katika jina la Yesu Kristo. Tamka uhai, tamka uhai, tamka uhai, tamka uhai. Tamka uhai, tamka uhai kwa tumbo la mama huyu. Kuwa na uhai katika jina la Yesu Kristo. Kwa tumbo la mama huyu kuwa na uhai. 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 Kwa tumbo la mama huyu kuwa na uhai katika jina la Yesu Kristo. Kwa tumbo la mama hukuwe na uhai. Kwa tumbo la mama hukuwe na uhai. Kwa tumbo la mama hukuwe na uhai. Uhai katika jina la Yesu Kristo. Uhai katika jina la Yesu Kristo. Uhai, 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 uhai. Kwa tumbo la mama huyu, uhai katika jina la Yesu Kristo. Mama huyu amekuwa akizaa akipata miscarriage, miscarriage, miscarriage. Kufa ana za watoto kufa, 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 kufa. Kwa na uhai katika jina la Yesu Kristo. Kwa na uhai katika jina la Yesu Kristo. Kwa na uhai kwa tumbo lako. Tamka chochote kilichokufa kwenye maisha yako, kiwe na uhai.
Weka mikono chochote unachotaka Mungu akufanyie. Tamka uhai juu hicho kitu. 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 Tabiri, toa maneno ya tabiri. Sema eh, mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Eh, mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Tabiri namna hiyo. Tabiri namna hiyo. Tabiri namna hiyo. Biashara yako ikasikie neno la Bwana. Biashara yako ikasikie neno la Bwana. Tumbo lako la uzazi likasikie neno la Bwana. Ile uzao tumbo lako ikasikie neno la Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tumbo lako likasikie neno la Bwana, tumbo lako likasikie neno la Bwana, tumbo lako likasikie neno la Bwana, in the name of Jesus, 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 uhai kwa kile neno la maisha yako. Tamka uhai, weka mikono juu hicho kitu unachotaka kiwe hai. Weka mikono, tamka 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 juu ya vitu vyako, tamka juu ya vitu vyako, tamka juu ya proposal zako, tamka juu ya tini namba zako, tamka juu ya chochote. Tamka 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 tamka, viwe na uhai. Ambia visikie neno la Bwana. Ambia eh, biashara yangu, eh, vitu vyangu, eh, watoto wangu, mlisikie neno la Bwana. Eh, ndoa yangu, ulisikie neno la Bwana. Kama ni mke wako anasumbua mume wako, weka chochote ambacho uko nacho juu yake. Tamka neno juu yake. Tamka neno juu yake. Alisikie neno la Bwana. Alisikie neno la Bwana. E ndoa yangu, ulisikie neno la Bwana. Ukawe na uhai. Ukawe na uhai. Ukawe na uhai. E shamba lako linaza kufa kufa. Liambie shamba lako likasikie neno la Bwana. Liambie shamba lako likasikie neno la Bwana. Tamka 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 juu ya shamba lako, juu ya shamba lako. Ile shamba lako likasikie neno la Bwana. Likawe hai kwa jina la Yesu Kristo. Likawe hai kwa jina la Yesu Kristo. Tamka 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 tamka. Endelea kutamka, toa unabii, endelea kutoa unabii, endelea kutoa unabii. Endelea kutoa unabii hata yale maombi ambayo umeandika. Yale maombi ambayo umeandika mpaka Mungu akutendee, akutendee katika mwaka huu, akutendee katika mwaka huu ambao umeandika. Weka mkono juu yake. Omba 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 uhai juu ya maombi hayo. Uhai, tamka uhai, tamka uhai. Weka mikono juu ya mahitaji ambayo umeombea, umeandika, unataka Mungu akutendee. Omba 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 omba, yawe na uhai, uhai, uhai. Chochote ulichoandika kuwe na uhai. Chochote ulichoandika kwenye karatasi yako kuwe na uhai katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Chochote ulichoandika kiwe na uhai kwa jina la Yesu Kristo, kiwe na uhai kwa jina la Yesu Kristo, kiwe na uhai kwa jina la Yesu Kristo, kiwe na uhai kwa jina la Yesu Kristo. Uwe hai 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 kwa jina la Yesu Kristo. Ransota robo sata rabo sata leketeke shekete robo sata. Otamka uhai, uhai hata kwenye biashara yako. Wateja unawashangaa wanakuja, lakini wanakuta biashara imekufa. Unaona biashara iko hai kumbe ilishakufa muda mrefu. Tamka neno, biashara yako iwe hai. Tamka neno, uko kwenye uchumba, unafikiri uchumba wako uko hai kumbe uchumba wako ulishakufa muda mrefu. Uko kwenye ndoa, unafikiri ndoa yako iko hai kumbe ilishakufa muda mrefu. Yeah, kante liga dosa iko rindo zabredeo. Unaweza kashangaa kitu kinaanza kufa kidogo kidogo, kinakufa rohoni, and then unakuja kuona kinakufa physically. Kwa hiyo unaona ndoa yako ipo ina survive, lakini ilishakufa muda mrefu. Tamka, toa unabii juu ya ndoa yako. Toa unabii, wewe ni nabii mkubwa kuliko mtu mwingine yoyote kwenye maisha yako. Tamka neno, tamka neno. Huhitaji mtu mwingine aje atabiri juu ya maisha yako. Nabii mzuri ni wewe mwenyewe. Nabii mzuri ni wewe mwenyewe. Prophesy over your life. Tabiri juu ya maisha yako. Tabiri juu ya maisha yako. Toa unabii juu ya maisha yako. Toa unabii juu ya biashara yako. Toa unabii juu ya ubinti wako. Toa unabii juu ya ujana wako. Toa unabii, toa unabii, toa unabii, toa unabii katika jina la Yesu Kristo. Toa unabii juu ya maisha yako. Toa unabii juu ya maisha yako. Chochote ambacho nataka Mungu akutende, toa unabii, toa unabii. Kuwe na uhai katika jina la Yesu Kristo, katika mahitaji hayo ambayo umeandika hapo. Uhai, uhai wa Kristo Yesu, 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 uhai katika jina la Yesu Kristo. Uhai kwenye afya yako, uhai na uzima kwenye afya yako katika jina la Yesu Kristo. Katika kila eneo endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usinyamaze kimya, omba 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 omba. Chochote kilichokufa kwenye maisha yako, tamka neno uhai. Viwe na uhai. Chochote ambacho kimekufa, umejaribu kuli, jaribu kuomba na kuomba na huoni chochote kikitokea. Tamka uhai. Liambie kama kiligoma kusikia wewe, sema namna hii. Ee biashara yangu au ee ndoa yangu au chochote, lisikie neno la Bwana. Ee masomo yangu, sikie neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ee biashara yangu, sikie neno la Bwana katika jina la Yesu. Uwe na uhai katika jina la Yesu. Tamka namna hiyo.
Ewe biashara yangu, sikia neno la Bwana. Iwe ni ndoa yako, iwe ni vyeti vyako, iwe ni chochote, iwe ni kazi yako, iwe ni ofisi yako, iwe ni chochote, viambiwe ni organization yako, iambiwe sikia neno la Bwana. Iwe na uhai katika jina la Yesu Kristo, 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 iwe na uhai. Chochote ulichoweka mikono juu yake kiwe na uhai kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila maombi uliyoandika kwenye karatasi hiyo, kwenye notebook yako, viwe na uhai, viwe na uhai, uhai, vikae hai, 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 vikae hai kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu ikapita kwenye kila eneo la maisha yako. Omba nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kwenye kila eneo la maisha yako. Omba sasa nguvu ya Roho Mtakatifu. Omba sasa nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kwenye kila eneo la maisha yako, ikaviweke hai. Omba sasa, omba nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Muite Roho Mtakatifu, muite Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Ita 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 ita. Muite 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 muite. Muite Roho Mtakatifu, muite Roho Mtakatifu, muite Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Muite Roho Mtakatifu, muite Roho Mtakatifu. Muite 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 muite. Endelea kumuita, endelea kumuita, endelea kumuita, endelea kumuita. Muite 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 muite. Muite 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 muite. Endelea kumuita Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, tembea sasa. Roho Mtakatifu, tembea sasa. Roho Mtakatifu, tembea, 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 tembea. Tembea kwenye biashara yangu, tembea kwenye ndoa yangu, kwa kila eneo la maisha yangu. Roho Mtakatifu, tembea, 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 tembea. Roho Mtakatifu, omba, omba, omba. Roho Mtakatifu, tembea sasa. Nguvu ya Roho Mtakatifu itembee. Nguvu ya Roho Mtakatifu itembee. Omba, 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 omba. Unapokuwa unaomba hapa na mimi nakuombea hapa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Roho Mtakatifu, nguvu yako itembee kwenye maisha ya watoto wako. Nguvu yako Roho Mtakatifu itembee kwenye maisha ya watoto wako. Nguvu yako Roho Mtakatifu itembee kwenye maisha ya watoto wako. Nguvu yako Roho Mtakatifu itembee kwenye maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, nguvu yako itembee, nguvu yako itembee, nguvu yako itembee kwenye kila eneo la maisha ya mtoto wako. Tembea sasa Roho Mtakatifu, tembea sasa Roho Mtakatifu kwenye kila eneo la maisha yao. Roho Mtakatifu, tembea katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tembea. Roho Mtakatifu, tembea. Roho Mtakatifu, tembea. Tembea, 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 tembea sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tembea sasa kwenye kila eneo, kwenye kila eneo, kwenye kila eneo katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tembea. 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 Tembea sasa Roho Mtakatifu, tembea sasa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tembea. Roho Mtakatifu, tembea katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Roho Mtakatifu, tembea. Roho Mtakatifu, tembea. Roho Mtakatifu, tembea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tembea kwenye maisha ya watoto wako. Tembea sasa juu ya mama huyo, tembea kwenye maisha ya mama huyo, tembea kwenye maisha ya baba huyo. Tembea, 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 tembea. Mwambie Roho Mtakatifu, tembea sasa. Wewe mkaribishe, mwambie Roho Mtakatifu, karibu, karibu kwenye biashara yangu, karibu kwenye ndoa yangu, karibu kwenye kila eneo la maisha yangu. Mkaribishe Roho Mtakatifu, mkaribishe, mkaribishe, mkaribishe kwenye kila eneo la maisha yako. Mkaribishe Roho Mtakatifu, mkaribishe Roho Mtakatifu kwenye kila eneo la maisha yako. Mwambie Roho Mtakatifu, karibu. Roho Mtakatifu, karibu. Roho Mtakatifu, karibu, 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 karibu. Mkaribishe kwenye afya yako, mkaribishe kwenye kila eneo. Usimzuie, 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 usimzuie Roho Mtakatifu, usimzuie Roho Mtakatifu. Anapokuwa anafanya operation kwenye tumbo lako, anafanya operation kwenye kichwa chako, kwenye mikono yako, kwenye miguu yako, kwenye kila eneo la maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako, kwenye ndoa yako, kwenye masomo yako, lolote lile la maisha yako, Roho Mtakatifu anafanya operation, anafanya operation, anafanya operation sasa, anafanya operation sasa katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tembea, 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 tembea. Roho Mtakatifu, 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 tembea. Tembea Roho Mtakatifu, tembea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tembea. Roho Mtakatifu, tembea. Roho Mtakatifu, tembea in the name of Jesus. Roho Mtakatifu, tembea, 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 tembea katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Roho Mtakatifu, tembea. Roho Mtakatifu, tembea. Roho Mtakatifu, tembea katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anatembea kwenye kila eneo la maisha yako. Roho Mtakatifu anatembea sasa, anatembea sasa, anatembea sasa in the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu anatembea sasa. Roho Mtakatifu anatembea sasa. Roho Mtakatifu anatembea sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anatembea. Roho Mtakatifu anatembea. Roho Mtakatifu anatembea. Katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anatembea, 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 anatembea sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Mkaribishe, mkaribishe Roho Mtakatifu kwenye kile eneo la maisha yako. Roho Mtakatifu akatembee, akafanye upya, akafanye upya, akafanye upya. Kila kitu akifanya upya. Mwambie Roho Mtakatifu tembea. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu fanya operation sasa. Operation, operation Roho Mtakatifu. Operation, operation kwenye ndoa ya mama huyu, kwenye mwili wa mama huyu. Operation Roho Mtakatifu. Operation Roho Mtakatifu. Operation Roho Mtakatifu. Nguvu ya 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 Roho Mtakatifu. Inatembea, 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 inatembea. Inatembea, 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 inatembea. Inatembea, inatembea, inatembea. Inatembea, inatembea, inatembea. Inatembea, inatembea, inatembea. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea, inatembea kwenye maisha yako sasa, inatembea kwenye maisha yako. Endelea tu kumkaribisha, endelea kumkaribisha, na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea, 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 inafanya vitu vipya sasa, inatengeneza maisha yako, inakufanya upya sasa. Endelea kuomba Roho Mtakatifu, mkaribishe, mkaribishe, mkaribishe. Mwambie Roho Mtakatifu, ruhusu tu yeye, mkaribishe Roho Mtakatifu, mkaribishe Roho Mtakatifu afanye jambo jipya kwenye maisha yako. Mkaribishe, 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 mkaribishe. Mkaribishe, mkaribishe, mkaribishe sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ranto to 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 rikata ta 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 robosha ta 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 robosha ka ta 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 robosha ka ta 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 robosha ka ta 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 robosha ka ta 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tembea, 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 tembea. Tembea, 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 tembea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tembea kwenye maisha ya watoto wako, tembea kwenye maisha ya watoto wako, tembea kwenye maisha ya watoto wako. Tembea Roho Mtakatifu kwenye maisha yao, tembea Roho Mtakatifu kwenye maisha yao, tembea Roho Mtakatifu kwenye maisha yao, tembea Roho Mtakatifu kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako Roho Mtakatifu itembee kwenye maisha yao. Nguvu yako Yesu itembee kwenye maisha yao katika jina lipitalo majina yote. Nguvu yako Roho Mtakatifu itembee kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, nguvu yako itembee. Nguvu yako itembee. Nguvu yako itembee katika jina la Yesu Kristo. Mshukuru Bwana Yesu sasa kwa ajili ya maombi haya. Mshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kutenda jambo jipya kwenye maisha yako, kwa ajili ya kufufua chochote kilichokuwa kimekufa kwenye maisha yako. Mshukuru Bwana Yesu. Mshukuru Bwana Yesu. Mwambie Yesu, nasema asante. Nasema asante Bwana Yesu kwa kufanya jambo jipya kwenye maisha yangu. Ninasema asante Bwana Yesu. Ninasema asante Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Mshukuru yeye. Mshukuru yeye sasa, mwambie asante Bwana Yesu. Ninasema asante Bwana Yesu. Mshukuru Bwana Yesu. Mshukuru Bwana Yesu sasa. Mwambie Yesu, ninasema asante. Ninasema asante. Mwambie Yesu asante. Mshukuru, mshukuru, fungua kinywa chako, mshukuru. Fungua kinywa chako, mshukuru. Fungua kinywa chako, mshukuru sasa katika jina la Yesu Kristo. Mshukuru Bwana Yesu. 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 Mshukuru Bwana Yesu sasa. Mshukuru Bwana Yesu. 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 Mshukuru, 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 mshukuru. Mwambie Yesu, nasema asante, nasema asante. Kwa tuimbe nyimbo hii kabla tujamaliza. Ni Zaburi ya 125 mstari wa kwanza, inasema hivi: wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Kwa tuimbe dakika moja. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Milele daima. Daima hawatatikisika milele daima. Milele daima. Daima hawatatikisika milele daima. Mama yangu, biashara yako haitatikisika daima. Ndoa yako haitatikisika daima. Kazi yako haitatikisika daima. Watoto wako hawatatikisika daima. Elimu yako haitatikisika daima. Kwa nini? Kwa maana mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele.
daima. Mshukuru Bwana Yesu. Mwambie Yesu nasema asante kwa ajili ya umenisaidia kufunga. Asante Bwana Yesu siku ya leo. Umeniwezesha nimeweza kufunga. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante kwa maombi haya. Asante kwa maombi haya. Asante kwa maombi haya. Asante Bwana Yesu. Muombe Bwana Yesu akupe nguvu ya kuweza kufunga siku ya kesho na siku zinazoendelea. Muombe Bwana Yesu akupe nguvu ya kuweza kufunga siku ya kesho na siku zinazoendelea. Mwambie Bwana Yesu nasema asante. Bwana Yesu nasema asante. Katika jina la Yesu Kristo nasema asante. Bwana Yesu nipe nguvu ya kuomba tena na tena na tena, ya kufunga tena na tena na tena, ya kusikiza neno lako tena na tena, ya kusoma neno lako tena na tena. Ninaomba Bwana Yesu nipe nguvu. Ninaomba Bwana Yesu nipe nguvu. Katika jina la Yesu Kristo. Ninasema asante Bwana Yesu kwa upendo wako. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Nataka niombe na wale ambao hawajampokea Bwana Yesu kwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Upo sasa unanisikiliza na hujampokea Bwana Yesu kwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hujaokoka na unataka umpokee Bwana Yesu leo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Leo hii unataka umpokee Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Leo hii unataka umpokee Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Upo unanisikiliza sasa, weka mkono wako kwenye kifua. Au ambaye umerudi nyuma, umerudi dhambini na unataka urudi sasa kundini, urudi kwa Yesu sasa. Umekengeuka kwa namna moja ama nyingine, umerudi nyuma kwa namna moja ama nyingine na unataka urudi kwa Bwana Yesu, weka mkono wako kwenye kifua sasa. Tuombe sala hii. Uombe kwa imani, kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo wako. Usiseme tu kama unasema unafurahisha watu, bali sema kutoka ndani ya moyo wako. Sema kwa imani ukimaanisha. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ninakupenda Bwana Yesu. Ninakupenda Bwana Yesu. Ninakupenda Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunipenda. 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 Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Unisamehe Bwana Yesu. Nitakase, unioshe kwa damu yako. Niwe safi. Nitakase na unioshe kwa damu yako. Nitakase na unioshe kwa damu yako. Unitakase na unioshe kwa damu yako. Niwe safi. Niwe safi. Katika jina la Yesu Kristo. Niwe safi Bwana Yesu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ninaomba Bwana Yesu unipe nguvu ya kuishinda dhambi. Na dhambi isinishinde tena. Nisirudi nyuma tena. Nisirudi dhambini tena. Katika jina la Yesu Kristo. Unishike mkono. Unishike mkono. Unishike mkono Bwana Yesu. Unifunike kwa neema yako. Unifunike kwa upendo wako. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki kwa kumpokea Bwana Yesu. Mungu akubariki kwa kumpokea Bwana Yesu. Kwa jitahidi utafute kanisa ambalo wanamwabudu Yesu Kristo. Na ujoin pamoja nao. Ujiunge pamoja nao. Na Mungu wa mbinguni atakubariki. Kwa hiyo na ujitahidi unasoma neno la Mungu, unasikiliza mafundisho neno la Mungu. Kwa kama huna Biblia unaweza kaenda kununua Biblia au ka download kwenye simu yako. Kuna Biblia zipo nyingi za lugha mbalimbali. Download kwenye simu yako, anza kwa unasoma Biblia yako. Na tuna masomo mengi tu kwenye page yetu ya Instagram ya kwa kama 1000 na kitu, 1500 na kitu. Yapo mengi tu unaweza kaenda ukajifunza, ukapitia. Na pia utatuandikia kwenye namba zetu ambazo zinapita kwenye screen yako. Niandikie mtumishi nimempokea Bwana Yesu. Na sisi nitakutumia maombi kadhaa ambayo nimefundisha YouTube ya mwongozo. Kuna maombi ya jinsi ya kuomba ili ujibiwe, kuna jinsi ya kusoma Biblia, jinsi ya kujenga msingi wako uwe imara katika Kristo Yesu, kuona usirudi nyuma tena. Sasa lazima kujenga msingi wako uwe imara katika Kristo Yesu. Hata mtu mwingine ambaye umeokoka na unahitaji kusikiliza hilo somo liko YouTube, andika jinsi ya kujenga msingi wako uwe imara katika Kristo Yesu. Liko YouTube hapa kwenye channel yetu, unaweza kulisikiliza, ni somo nzuri sana litakalo kusaidia katika maisha yako ya wokovu. Kuna watu wengi wananiuliza, kwa nini narudi nyuma kila siku? Narudi nyuma, natenda dhambi leo, kesho narudi nyuma. Hilo somo limefundisha namna ya kuwa imara katika Kristo Yesu. Ni somo nzuri sana na lenye baraka.
ni somo zuri sana lenye baraka. Liko YouTube unaweza kaenda kalisikiliza. Kaenda kalisikiliza. Kwa Mungu akubariki, Mungu akubariki. Usikose siku ya kesho. Kesho tunaendelea na maombi yetu, kesho tunaendelea na maombi yetu. Kesho ni siku yetu ya 4, tunaendelea na maombi yetu sasa. Kesho tunaendelea na maombi yetu siku ya 4. Kwa hiyo nitaweka prayer point muda sio mrefu. Tutakuwekea kwenye page zetu zote, tutaweka kwenye page yetu ya mafundisho ya Holy Spirit Connect. Tutaweka kwenye page yetu ya shuhuda inaitwa Holy Spirit Acts, ni kwa ajili ya shuhuda tu. Lakini hizo prayer point tutaweka na huko, tutaweka kwenye YouTube, tutaweka kwenye page yetu ya Facebook ya Holy Spirit Connect. Tutaweka kwenye platform zetu zote. Kwa hiyo utashare maombi hayo na watu wengine. Hata haya maombi ambayo tumekwisha kuomba sasa utashare nao. Share nao, watumie watu wengine, ni kuhubiri injili. Injili huwezi kuhubiri mwenyewe. Yaani mimi siwezi nikahubiri mwenyewe. Haiwezekani hata kidogo. Kwa kuna watu wengi sana, maelfu ya watu ambao wako nyuma yangu wananisaidia ili injili iweze kwenda mbele. Kwa na watu hao maelfu ni na wewe ni mmoja wapo. Na wewe ni mmoja wapo. Kwa hiyo kama ni mmoja wapo, kwa utusaidie kufikisha message hii kwa watu wengine. Masomo yote ambayo nafundisha share na watu wengine. Fikisha message hii kwa watu wakapate kumjua Kristo. Kwa sababu lengo letu ni moja tu. Watu wakapate kumjua Kristo. Watu wakapate kulisikia neno lake. Watu wakapate kulisikia neno lake. Tunahitaji mbingu ijae. Mbingu ijae. Mbingu ijae. Kwa hiyo ni kazi ya kila mmoja. Ni kazi ya kila mmoja. Sio kazi ya mwinjilisti, sio kazi ya mwalimu, sio kazi ya mchungaji, sio kazi ya nabii, sio kazi ya, ni kazi ya kila mmoja. Na mbinguni tutatoa hesabu ya ile kazi ambayo tumeifanya hapa duniani. Ndio maana Yesu akanasema hazina yako ilipo ndipo na roho yako ilipo. Hazina yako. Kwa hiyo umeleta watu wangapi kwa Yesu? Umeleta watu wangapi kwa Yesu? Kwa hiyo jambo la msingi sana. Kwa usiache kushare habari njema za ufalme wa Mungu na watu wengine. Usiache kabisa kushare na. Sio lazima uokoke siku hiyo, no. Endelea kuambia habari za Yesu. Endelea kushare nao neno la Mungu, endelea kushare nao habari za huyo Yesu, ufalme wake, habari zake njema, matendo yake makubwa ambayo ametenda kwenye maisha yako. Share na watu wengine. Ndio maana tunaweka shuhuda kwenye page yetu ya Holy Spirit Acts. Why? Ili watu wafahamu matendo makubwa ambayo Mungu ametenda kwenye maisha ya watu. Na watu wengi wameokoka kupitia zile shuhuda za watu. Huwezi kujua kwamba ni shuhuda yako ndio imeokoa mtu. Unaona ukiwa unasoma zile shuhuda, wewe unaona kuna watu mwingine anakuja anasema bwana, mimi mmoja niliokoka kwa sababu niliona shuhuda ya mtu fulani, au niliomba kwa sababu niliona shuhuda ya mtu fulani. Tazama hicho kitu. Alifunguliwa kwa sababu ya shuhuda ya mtu fulani. Unaweza kutazama kwenye zile shuhuda za watu ambao wanasoma Biblia wanamaliza. Kipindi tunaanza kwenye social media, nilianza kwa kufundisha habari za neno la Mungu, watu kusoma neno la Mungu. Na watu wengi wakaanza kusoma neno. Na mpaka sasa hivi tunaendelea kufundisha habari hizo za kusoma neno la Mungu. Watu wengi wakaanza kusoma neno la Mungu, watu wakaanamaliza Biblia zao. Ndani ya muda mfupi, wanamaliza Biblia zao, wanarudia na shuhuda zao zipo Instagram. Tukaanzisha ile program ya mstari wa wiki na watu wakaona kili mistari. Hata juzi tumetoa ushuhuda wa dada mmoja ambaye ameweza kushika mistari 80 na ndani ya muda mfupi wa miaka miwili. Amesali karibia 80 na yote kichwani na moyoni mwake. Sasa ukatazama hicho kitu, na shuhuda hiyo imegusa watu wengi, na wengine wameanza ambao walikuwa wanaona mistari ya wiki kawaida. Na mistari hiyo imetenda mambo makubwa kwenye maisha yake. Kwa hiyo neno la Mungu ni muhimu. Na shuhuda za shuhuda zako kwa watu wengine ni muhimu. Kwa hata kuna shuhuda ambazo Mungu amekutendea tuandikie, tutashare na watu wengine. Kwa zitawafikia maelfu ya watu. Na zikifikia maelfu ya watu zitawabadilisha. Maana yake message yako imewafikia maelfu ya watu. Shuhuda yako inafikia maelfu ya watu na inabadilisha maisha yao. Maana yake na wewe umekuwa hapo, unakuwa umehubiri. Unakuwa umehubiri. Can you imagine your testimony ambayo Mungu amekufanyia kwa maisha yako and then naenda kushuhudia kwa maelfu ya watu. Can you imagine that? Sio unaweza kuelewa. Kuliko kukaa nayo ndani ya moyo wako. Ndio maana tukatoa namba kama tutumie. Tutashare. Na siku hizi tunachofanya tutunzi kama zamani. Kuna shuhuda ambazo za mwaka jana dhani bado zipo tujaziweka. Kwa sababu zamani tulikuwa tunazirundika tunaweka chache. Kwa sababu tulikuwa tuna page ya Holy Spirit Connect peke yake. Kwa shuhuda zinakuwa nyingi, masomo hayaonekani. Mtu anakuwa anatafuta somo na tafuta mno. Ikabidi tuanzishe ile page yetu mpya ya Holy Spirit Acts kwa ajili ya shuhuda peke yake. Kwa sasa hivi mtu akitutumia tunaweka on the spot. Tukiona tu tunaweka on the spot. Kwa hata ziwe 30 tutaweka. Hata ziwe ngapi tutaweka. Tutaziweka tu. Kwa sababu ni page ya shuhuda, kwa mtu atatafuta atasoma. Kwa hata zile zilizopita mwe mnazirudia unazisoma. Zilizo kwenye Holy Spirit Connect au kwenye Holy Spirit Act unazirudia unazisoma. Na Mungu ni mwaminifu.
Mungu ni mwaminifu. Kwa kubariki, Mungu akubariki. Kwa ueleze watu habari njema za ufalme wa Mungu. Iwe ni kazini kwako washuhudie habari za Yesu. Yesu anaokoa, Yesu ni mzuri, Yesu ni mwema. Hakika Mungu atakulipa mbinguni. Thawabu yako ni kubwa mbinguni. Sio mbinguni tu na hapa. Alisema atakulipa mbinguni mara 100 na hapa duniani mara 100. Kueleze watu habari za Yesu. Wakati mwingine usiona maneno mengi unapomshuhudia mtu. Wakati mwingine mwambie tu Yesu anakupenda. Basi ishia hapo. Usiona maneno mengi, ukiona maneno mengi utaharibu message yako. Usiona maneno mengi unapomshuhudia mtu habari za Yesu. Mwambie kidogo tu and then ishia hapo. Usibishane. Usibishane. Fanyeni mambo yote pasipo mashindano wala manunguniko. Usibishane. Wewe umemweleza Yesu anakupenda. Ondoka, acha kubishana moja mbita tu hiki ni kweli hiki ni. Don't do that. Don't do that. Una destroy message yako. Kwa Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Usikose siku ya kesho. Mungu akufanikishe katika kila jambo ulifanyalo. Mungu akufanikishe kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye kila eneo la maisha yako. Mungu akubariki sana. Tunakutakia timu ya Holy Spirit Connect hapa. Tunakutakia usiku mwema. Ubarikiwe sana. Usikose siku ya kesho. Ubarikiwe sana. Muda kama leo, sane kamili dot, tunaanza, tunakuwa hewani. Sane kamili dot, narudia tena. Sane kamili dot, tunakuwa hewani. Kwa Mungu akubariki sana. Amen. Ubarikiwe. Amina. Shetani, zimeshindwa na Yesu, asifiwe.